Niko na mmoja kati ya mtumbuizaji ambaye ameperform ngoma kali kinoma katika stage ya Pasaramanda Tawa, ambapo mabingwa mara 28 na wazungumzia Da Young African walitua kutoka Mbeya na hapa kwa ajili ya shamra na sherehe. Kama unavyojua klabu Yanga haina jambo dogo. Performance nyingi inakwaje? Shwari. Wakati una perform pale kuna style ile ya kalala, fisto ni kalala mayele unaipiga. Hebu ukiwa kama watu ambao mnatokea DRC, alafu unaona mchezaji kama Fisto ni kalala mwenzenu lakini anafanya vizuri zaidi, nyinyi inawapa hamshamsha ipi ambayo mnakuwa mnaifikiria? Ya naweza nikasema kama yote ni kupandisha bendera tu, bendera ya Kongo. Unaona kama vile Fiston Mayele anafanya vizuri kwenye mpira, ile yote ni bendera, pandisha bendera ya Kongo. Kama mimi Jimanzaga pia mfalme Marumba anapandisha bendera kwenye namna ya muziki, unaelewa? So ile yote tunaita kwetu kwa Kifaransa ni fierté ya inchi. Okay. Yani tunapandisha kama vile bendera ya inchi. Na Mkongo popote pale penye ipo yeye, hataki hata inchi yake ama na sura yake zaraulini. Ndio maana unaona popote pale kwa kutafuta ana focus sana kwa kazi yoyote ile utakupatia, kwa sababu sisi tunawaga na ile kitu tunasema tukubali kwanza. Tukubali chochote kile kinaweza kutokea, lakini tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu kazi inaleta kazi. Na ndio maana unaona focus Mkongo akifanya kazi zingine. So Easton Mayele ni mtu ambaye amejitahidi sana, na kabla mimi kuimba nilikutana naye na tukaongea naye. Niko Juma Shabani yuko pale, Yannick soka Swahili, Yannick Bangala yuko pale, Jesus Mola nice dos mpaka wakina Sisi wakina mpaka ikutia kocha Zahira Mwinyi, na tukiingia wakina Mayoli, Mayoli wakina Nonda Shabani, wote wakija ndani ya Yanga. So na kama ndo unaye kuna Mkongo inajua hiyo focus, lakini kitu kimoja ambacho Wakongo mnacho na nimekiona, natamani kusikia pia kutoka kwako. Ni Wakongo bwana, mnazaliwaga mnakia kucheza. Nimeona Mayele pale wakati anatambulishwa kwanza awekewe ngoma kidogo acheze, lakini naye pia nimeona performance yako ulikuwa unacheza hivi. Kitu inakuwa gani, mnazaliwa mko nayo, mnafundishwa mkiwa wadogo ama inakuwaje? Unaona wakati Yesu alipopanda mbinguni, alipopaa, na wakati wale wa malaika walipanda hivyo. Basi ile nani ya ile ya kuimba ya wale wa malaika wali kwenye dunia waliacha ndani ya Kongo. Yaani wale wa malaika wana muziki wale walipotelea ndani ya Kongo. So ukiona mkongomani wote, yani ile ni don Yesu, kipaji cha Mungu alitupatia. Na sio muziki. Kitu mkongomani anakiwa. Okay. Nipe kidogo ile roko na kuhusiana na Yanga kwenye stage. Sisi mabingwa kushoto kulia, Yanga kulia, ndio habari ya mjini. Okay. Nikushukuru sana, naamini tuna time nyingi ili tuzungumze vitu vingi zaidi. Mtazamaji wa Africa TV, bado tunazidi kupa update ambapo kitu kinachoendelea katika stage ya Salamanda CELEB, ambapo mabingwa mara 28 Da Young African wametua na walisema leo watalisimamisha jiji la Dar es Salaam, na kama unavyoona vitu vimekuwa vingi, usisahau kusubscribe.